They'd fled to a church for refuge to escape fighting which has erupted across Kenya in the wake of the country's disputed presidential elections. But for 35 of them, adults and children, there was no escape. They died after the church they were sheltering in Eldoret was deliberately set on fire. January 28 ambapo walikuja kuvamia kanisa, so watu wakakimbilia hapa hivi. Walipofika katika compound, nao wakawaforce kuingia ndani na kuwachapa watu. Sasa wakaingia wamama na watoto. Walipoingia kanisani, sasa ndio wakawasha moto, wakarusha moto, lakini it take time. Haikuwa haraka upesi, ilikuwa ya mbao na matope. That time nilikuwa kanisani, nilikuwa nimesimama pale kwa pulpit. Venye niliona hakuna otherwise, nika decide kutokea dirisha, tukagonga dirisha, nikatoa my brothers, then tukaenda. So wajua unawapata, unawambia so, hakuna lingine, niue basi. But mmoja akakuja akasema no, wacha wapite tu, tukaenda. Okay, alipokuja alikuza hapa hivi. Wakaanza kutafuta watu wenye walikosa. The third day ndio alipata a piece ya nguo. So akajua mama aliingilia hapa hivi na brother. Asante Mumba. Dalili ya mvua ni mawingu, huenda na kuja kwa misimu. Hivyo moshi ishara ya moto. Kabaki mtoto sana sana, ndivyo mambo huwa, ndivyo huonekana sana sana, ndivyo mambo huwa, ndivyo hujulikana. Safe in Theatre Company ambayo tumekuwa tukifanya theatre works, community theatre basically, na tumekuwa tukifanya health education primarily na specifically HIV. 2007 after watu walikosana na wakaanza kufight, tulika down na tukaanza kujiuliza, okay, tumekuwa na very powerful tool ya communication, ni nini tunaweza fanya kama safe. Ndio tuka device ni sisi ambayo tunajadiliana mambo ambayo yalifanyika katika post election violence, lakini tuya discuss katika play, atuya discuss ni kama tunakumbusha watu kwamba hivi ndio mlipigana, watu tunajaribu kuambia solution ni zipi, ni nini tunaweza kufanya. Je, tunaweza kuishi kwa pamoja? Tunaweza kuishi kwa utangamano? Tunaweza kuishi kwa amani? So karibuni sana, tuende Naivasha, Nakuru na Eldoret. Yeah. Nikaa wanapiga picha ya ID, hawa smile ni kubaya ai. Wanacheza bano na makademia na salafu wanalienja. Ignorance walitucheka etnika, tumechanga nikiwaka pudding. Upuzi mazuri haitoki kwangu, kano kia 3310 even a bluetooth darasa. Nilikuwa na kabak, Kenya imechange ni shofa, bado na kabak left. Ukweli ni boring boy, mbona mbongi angusha jibu tuko. Necessary ni ambulance, zingine hatusikii ni nuisance. Zitaendeshwa na nani kasi sisi, zitanunuliwa na nani kasi sisi, tutabadilishwa na nani kasi sisi. Simanishi mwingine ni baba na wewe na mimi. This peace play nilifurahi sana kwa sababu tuliweza kuweka zile vitu ambazo ni practical, zile vitu ambazo sisi tuliona, sio kwa sababu tulizisikia kwa TV. Hapana, ni vitu ambazo sisi tuliona na wengine wetu tukapitia. Na nakumbuka nikiona mtu akiuawa na hizo vitu zilinisumbua sana for the next like 6 months. Kila time nilikuwa ninaamka, ninaota, ninaamka, ninapata
ni kumbe ni kuota tu, na every time nilikuwa ninaamka napata ni kuota, nilikuwa nafurahi sana kwa sababu what I saw si kitu naweza taka tena irudike ama irudiwe. Skanywele imepakwa ducks nini wewe, zitaendeshwa na nani kasi sisi, zitanunuliwa na nani kasi sisi, utabadilishwa na nani kasi. Na jamani mama kwa mgonjwa ni kwa sababu in 2008 alilekuwa na kikundi cha wanaume na watu walikuwa majirani zetu. Nifani sasa. Hii play tunafanya saa hii imekuwa sponsored na McGill University na United States Institute of Peace, na tumehave kwa disia vitu kadha kuhusu stories za gender based violence ambayo imekuwa ni noma sana kwa country yetu. Kwa mfano katika mchezo wetu wa awali hatukuwa na mambo ya wanawake kubakwa ama kudhulumiwa kijinsia, mambo kama hayo hatukuwa nayo. Lakini katika utafiti wa McGill University wakaonelea kwamba unaonesha kwamba watu wengi ama wanawake wengi walibakwa, watu wengi sana walidhulumiwa kijinsia, na nyumba nyingi pia watu walikuwa kulikuwa na uhasama wa kijinsia. Kama ni watu kubwa wawae wote, mtu asipite roadblock hata mmoja. Na mkimaliza labda mnaweza kujifurahisha na wanawake. Sawa. Ladies and gentlemen, there is a gentleman. Anaitwa Jesus, najua he can see us. Wanasema niye juu mgoje chi, ni base ni panda na zingoja chi, ni kitu na shindo hazishuki. We are here again with a peace play, and this peace play we've actually added a few factors on GBV, which is very interesting because now we'll also get to know what the people in this area, if they're affected with GBV. Na MP wangu bunge anango roto. I wish dreams zake zikame true. Kwa darasa tumejazana tuko MP3. Na shule zingine najua kuna MT6. Na tuko Kenya moja ama tuko same inchi. Lunch tunakula maragwe do the same inchi. Ajenta na katanga majina. Before play na after play tulipo na questions ambazo tulipo tunauliza. Mainly mtu anajua kwamba mtu akiripiwa ameza afektwa kiakili, na pia mambo kuseza post election violence 2007 2008. Buke tukitafuta kazi na tuso. Buke ukidedi rest in peace tusiku. Buke Ghetto. Kwa mamori wenye wanatoka Ghetto. Kwa masista wenye wanatoka Ghetto. Kwa mamori wenye wanatoka Ghetto. Ghetto. So mimi ni Jabali. Kwa historia ni sisi. Na karakter Jabali ni kakijana kame grow kwa background ambayo kame experience a lot. Jabali ndio babu mwingine ame grow here place. Peace ilikuja ikakuwa shaken up, yeah. Jabali through ndoto yake anaota ni nini ambacho kita happen, na anaweza kusikiza kwa hiyo ndoto, anaweza kuona kwa mfano yeye kuchukua hizo pesa na kukubali ambayo mtajiri anamwambia ni nini inaweza fanyika. Waliovaa ngozi ya kondoo, lakini tutawaibisha na kuwafukuza kati yetu. Wametunyang'anya mabwana zetu, wametunyang'anya mashamba yetu. Wapendwa, wakati umefika wa kumkaribisha mtu anayejua shida zinazotukumba, mtu anayetupenda kama watoto wake, na Mungu ameniambia kuwa anamwamini. Wapendwa, mkaribisheni mbunge wetu mtarajiwa, mheshimiwa Mtaji. Akona picha kidogo ya nini inaweza kufanyika, kwa sababu rafiki yake mama Kerogzana aliweza kubakwa, na through hiyo kubakwa akaweza juu depression, akaweza kufa kwa sababu kwa kulikuwa na vita, na maybe alisikia ambayo ilifanyikia Kerogzana. I think inakuja na mrugano na ataki kitu kama ifanyike. Kwa hiyo ndoto yangu ni wanasiasa kama mtajiri ndio anaweza kutuchochea. Mtajiri anachochea watu kwa misingi ya kikabila. Imagine mtajiri anachochea vibana vijana waende wakabake wanawake. Na ni hatia kwa mtu yoyote kubakana ama kuchochea tendo kama hiyo. Na mtu yoyote atapatikana na hatia, basi atafungwa miaka zaidi ya 10. Na anasikiza kijana yake sana ambapo anamwambia hatutaki tuchochewe tena,
hatutaki wanasiasa wakuja tudanganye. Anasikia na anakuwa mwanamke wa kwanza kusimama na kuambia mtajiri hapana, toka, hatutakusikiza, tunataka kiongozi ambaye ni mzuri. Watu wangu, leo nimeanza kuwaletea kakitu. Kakitu, kakitu, letea bibi yako. Wa tribe all, sini wa tribe all. Tuna breathe fire, mapua zetu zimekuwa smoking zone. Ukabila kila place, wangapi wako ready kus drop this job. Ukabila ni tofauti na culture, ni kama turana smoke is job. Na fakuma resistako, ataka si wa kwetu, kani mekukanyaga, sorry bro. Ati haja gani kujimix, kabila yetu ni tamu ni kama uji mix. Situpange line tukue na su bira, tungoje kuona tribe gani su biria. Hakuna tribe superior here, kila mtu anapika na sufuria here. Nilini tutalan lesson, ni vipi tutaran nation. Prayer yangu kwa mafi jana, tutashinda leo kama si jana. Pamoja tuta win tukishi kana, na tuone wengine yani si others. Kama beautiful people, for we are beautiful people. Chris Brown, tuseme tunataka peace now. Na hivyo ndiyo tuta run this down. Wanduli wataka beautiful people, wakale wahala beautiful people, wasapere masai beautiful people. Kenyans, we are beautiful people. Wanduli wataka beautiful people, wakale wahala beautiful people. Suwena nakonda sana dani. Suwena kakini nani nananda memu. Sisemi hivi juniko ashamed, niju tunabonga kivernacular. Before tushikanishe wame ivernacular. Mchezo umefunza, umefunza mimi. Mimi kama niko na furangu, lazima nichakule kiongozi ambaye najua. Sio nichakue kulingana na msingi ya kabila ama asini insight. No more jokes, ukabila tumepiga orthodox. Unanifunza kuambia neighbor, just outa hama. Izo ni vitu mzeka, Vasco da Gama. AKA watu all school wanatufunza vitu hawako supposed to. Kao dicho wanasari wako 1+1, na si nyuma yao tunawasupport. Mbegu ya sugu, kine mabaru hutokia na machine guns. Kama komando wa machine ka mikono juu, na mlete vichwa mtatoa. Siwezi nikauza kura yangu ili ni mchague kiongozi mbaya. Kupiga kura ni haki yako. Tu akapa yeah, boy, akauliza who said no. Kidogo kila mtu who said boy. For we are beautiful people. For we are beautiful people. Mengine sisi na wala tulikubali kitu kilikuwa leo sababu mko na sote mbili fa. Round kama tai ya ndani. Kwa nini leo sana? Kunywa chai na psych, but we are the same. Equal, watu moja, we are the same. Una mancha watu wote, waungane pamoja, doweza kupigania kisako za kibinafsi. Mkazilia, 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 wala kijama wewe, wala kijama wewe. Ka huyo MP hakufanya kazi. He will never ever, never ever see. Ara, si tuko soft up to riot, si tuko soft, smooth. Ama nyo kumtio nongelea ni kama mimi skola. Ame ndepo kama dadako inia kwa nini mtio nafanyo fikire mini ya juu yako. Mutus, para kahuyo MP. Kuna mtu anasema kwamba mamaka alirepiwa mshoe akakomix side na akakufa. Sasa kitu kama hiyo imenisaidia mimi ili nisizue ghasia na kosi mkumwingine atakaye mtoto wake. Blood niko wewe waulize ni nani kama za ufisadi? Ni sisi kama za ukabila? Ni sisi nani kama za uchochezi? Ni sisi kama za ujinga? Ni sisi. What with the blood niko wewe? Wote ni wa Kenya. Uwe Mnandi, uwe mkabila gani, uwe kutoka tabaka lolote, sisi wote ni wa Kenya, na sisi ni Kenya ndiyo peke yake tuko nayo. Black and white are the colors of red, black and white are the colors of beautiful people. We are tribe all, sisi si watu tribal house.
Okay, that's great. Here we go, guys. Test shot. Testing. Testing. Bang bang. Testing. Bang bang. Testing. Bang bang. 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 Bang bang.